Namna kuna visa je, manake wiki iliyokwisha ulitupatia visa vingi ambavyo kwamba vimeonesha watu walivyokuwa wakiwakata wazee wao mpaka kisa cha yule hababa akaenda kabwagwa kule bichi na vitu kama hivi. Je, kuna vingine kama hivi lakini sasa kinyume chake, kwamba ni vya watu ambao kwamba wanawaunga wazazi wao na watendea wema wazazi wao, kwa mfano kama hiyo? Wallahi visa ni vingi, visa ni vingi ajabu, na dunia hii ya leo ikiwa kuna mengi yanayopatikaniwa mabaya na vile vile mazuri ya kusikana. Na ikiwa kuna watoto wenye kuwakata wazazi wao na kuwaasi na watiifu kwa wazazi wao vile vile wapo. Na hapa kuna kisa, hakika kisa hiki ni kizuri mno, bali kimewafanya wengi washangazwe na kisa hiki. Akili za wenye falsafa na wenye ilmu wameshangazwa na kisa kama hiki. Ndugu yangu msikilizaji, kisa hiki kimeelezwa na mmoja katika madaktari. Ni dokta mmoja aeleza habari hii, asema aliingia kwangu nyanya mmoja akiwa na umri wa miaka 60, na huku amefuatana na mtoto wake wa kiume ambaye yuko kwenye miaka 30. Asema katika kuchunguza kwangu nilimuona mtoto huyu ana pupa sana la kutaka kumwangalia mama yule, bal ni yomshika mkono na yomtengezea abaya lake lile buibui, yomfunga hijab, yomlisha, yomnyusha maji. Asema baada ya mimi kuuliza yani mushkila wa kiafya yake na kumpima yule mama, nilimuuliza yule mtoto kuhusu hali yake ya kiakili, sababu kuna tasarufati zake yani matendo mengine alikuwa akionyesha kama huyu mama akili yake haiko sawa. Subhanallah, sema nilivyomuuliza basi alinijibu yule mtoto akasema kweli huyu mama akili yake haiko sawa kutoka alivyozaliwa, yani hivi ndivyo alivyozaliwa. Daktari sema nikapata ushujaa zaidi nikamuuliza basi nani anayemwangalia, nani anayemlea? Yule kijana akamwambia hakika mimi ndiye ninayemwangalia. Akamwambia ndio umwangalia wewe, lakini nani anayemshughulikia kufua nguo zake? Nani anayemshughulikia kumsafisha mwili wake? Wallahi subhanallah, kijana asema mimi ndiye ninayemuingiza chooni na kumsafisha na kumwogesha, bal na kufua nguo zake. Na saa nyingine nguo zake zikiwa ni chafu, mimi huzichagua zile safi nikazika kando na zile chafu mimi nikazifua, na baada ya kuzifua na kuzianika nikazikunja na kwenda kumnulia, hasa katika zile nguo anazozihitaji za wakati wa joto na wakati wa baridi. Huyu dokta akamwambia lakini kwa nini hukumletea mzazi wako mfanye kazi akawa ndiye ataifanya kazi hiyo? Jawabu ya yule kijana nimwambia dokta, mama yangu ni maskini, mama yangu maskini kama mtoto, na hajui kushtaki, hajui kulalamika kusema labda napigwa au nimetukanwa au nimefanywa hivi, kwa hivyo kuogopea manake sije hawa wafanyakazi wasije wakamuudhi mama yangu na akawa pengine atashindwa kujitetea, ndilo lilonifanya mimi nisimtafutie mfanyakazi. Dokta sema wallahi nilishangazwa na maneno yake. Kisha nikamuuliza tena, je, wewe umeoa? Akanambia ndio alhamdulillah, bal na nimepata na watoto. Daktari akamwambia basi kwa nini mke wako asiwe ndiye mwenye atakaye mchunga na kumwangalia mama yako? Kijana akamwambia alhamdulillah, mke wangu hajapunguza, yeye hakika ndiye anayempikia chakula na kumletea, na mimi nimemletea mke wangu mfanyakazi wa kumsaidia juu ya hilo, lakini mimi ndiye ninayepupa zaidi mwenyewe kutaka kumlisha mama yangu, si lingine ila napata utulivu zaidi. Asema dokta, wallahi nilishangaa zaidi kule kuwa kuna mke ameoa na kuna mfanyakazi pia kumbe nyumbani, lakini bado mtoto huyu wa kiume yeye halimpi utulivu katika nafsi yake ila atakaposimama mwenyewe kumlisha
mama yake. Asema nilijizuia na kuzuia chozi langu. Kisha sema nikajaribu kupendeleza kumwangalia yule mama kucha zake. Nikapata kucha ziko safi na vifu. Nikamuuliza je, kucha zake? Basi yule kijana akamwambia, daktari, maskini mimi nakwambia mama yangu maskini. Tabaan hawezi kujisaidia na lolote, kwa hiyo kila kitu mimi ndo namfanyia. Mama alimwangalia mtoto wake pale pale akamwambia, mwanangu, lini utanunulia mimi viazi? Yaani chips. Basi yule mtoto akiwa pale pale akamwambia, mama, usijali, tukitoka hapa tutakwenda kwa kioski nikakununulie. Basi yule mama alirukaruka kwa ile furaha akasema, sasa hivi basi twende sasa hivi. Tabaan sitakusherehesha zaidi, ni mwanamke akili zake haziko sawa. Tabaan tutasawar vile anavyofanya kama mtoto mdogo. Yani yule mtoto akazunguka akasema, wallahi, akamwambia daktari, mimi hufurahi mama yangu anapofurahi zaidi vile watoto wangu wanavyofurahi. Yani daktari sema niliweka hilo katika malafu, yani katika diary yangu, manake mambo ambayo sijayaona kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ambayo limeniathiri sana. Akamwambia, na hakuna mwingine nyumbani, ni wewe peke yako. Kijana akamwambia, daktari, mimi ni peke yangu, sababu baba yangu alipomuoa, alivogundua kwa mama yangu akili zake haziko sawa, alimuacha baada ya mwezi na tayari alikuwa amebeba mimba yangu. Dokta akamuuliza, idhan baba yako hakukulea? Asema, baba yangu baada ya kumuacha mama hakunilea tena, wala hajui habari zetu, na aliyenilea mimi ni nyanya yangu ambaye anilea mimi na akamlea mama, maana alimlea mama yangu hii hali yake ilivyo na akanilea mimi, na sasa amefariki. Na alipofariki nyanya yangu, mimi umri wangu nilikuwa na miaka 10. Daktari akamuuliza, je, mama aliwahi kukulea wewe, kukushughulikia, kukesha au kwa lolote lile lingine? Kijana akamwambia, daktari, na kukariria mara ngapi, mimi mama yangu maskini, hana akili nzuri, kwa hiyo maisha yangu yote na umri wangu wote kuanzia miaka 10 mimi ndo ninayemshughulikia mama yangu, mimi ndiye ninayemwangalia, mimi ndiye ninayemchunga, mimi ndiye ninayemfanyia kila kitu. Dokta sema nikamwandikia matibabu yake na nikamsifia zile dawa ambazo zitakiwa anunue. Baada ya hapo sema akashika mkono wa mama yake akamwambia, mama, sasa imefika time ya kwenda kiosk nikakununulie chips. Mama pale pale akamwambia mtoto wake wa kiume, hatuendi Makka? Asema, daktari, nikastaajabu. Nikamwambia, kwa nini? Asema, Makka. Mtoto akamuuliza mama yake, mama, kwa nini wasema twende Makka? Akamwambia, tupande ndege, kama vile mtoto mdogo anavyofurahi kupanda ndege. Tupande ndege. Daktari asema haya maneno, asema, wallahi, huyu mama hana makosa kama yeye hatafanya umra wala hatufanya haji, sababu yeye hana akili. Kwa nini umpeleke mama yako Makka ujisumbue? Kijana akamjibu daktari akamwambia, huenda ile furaha yake ya kumpeleka mimi mama yangu yani kule Makka, nikapata ajr kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikaokoka mimi maishani mwangu, na ikawa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kunisamehe. Daktari asema walitoka hapo, asema ilibidi mwanzo ni funge mlango na kumwambia Nas, nipe nafasi kidogo. Nas alipotoka asema, sikuweza kumiliki nafsi yangu, nililia sana huku nikijiambia nafsi yangu, ikiwa huyu kijana na mama yake ni huyu ambaye mama hakuwahi mama huyu kumlea mtoto huyu wala kumsafisha mtoto huyu wala kukesha usiku na hamu ya mtoto huyu, lakini pamoja na yote hayo
Hii ndio ihsani ya huyu mtoto anavyomfanyia mama yake. Na mimi daktari niko wapi? Nikamkumbuka mama yangu ambaye amenifanyia mengi mazuri na akanilea na akaniangalia na akanisafisha na akakesha usiku. Sijawahi mimi kufikia robo ya wema wa huyu kijana alivyomfanyia mama yake. Daktari asema nikafuta machozi yangu na nikaikamilisha siku yangu ile, lakini nimejawa na huzuni. Na leo nimetaka na wenzangu wote washirikiane na mimi kwenye hili, ndipo wakaandika haya maneno. Na mimi Sheikh Yusuf nikiwa hapa ni kianukulu mbele ya masikio yenu wasikilizaji. Sasa ni sisi tuangalie tumewafanyia nini wazazi wetu, na wazazi wetu kuna wengi wanaulia, kuna wengi wanaolalamika, na kuna wengi wanaohuzunika.